Katika bonde la Ela kulitokea vita, ni vita vita, vita isiyokuwa na kipimo. Ni vita vita, vita isiyokuwa na kipimo. Katika bonde la Ela kulitokea vita, ni vita vita, vita isiyokuwa na kipimo. Ni vita vita, vita isiyokuwa na kipimo. Mashujaa wa vita akaanza kuisogea vita. Wote walishanga kumona Daudi amebaki. Daudi alibaki, akaanza kuisogea vita. Mkuu wa majeshi ya Gati akasogea kwa Daudi, nia yake yeye amwaibishe. Anaongea kwa sauti, atakaye muua yeye atamuza binti yake na mkuu. Kujia kwa jina lake,
nitakuja kwa jina lake. Kwenye maisha yako hiyo ndio.